Ujumbe wetu wa leo unatoka katika kitabu cha Yohana sura ile ya 19 mstari wa 30, ambapo Biblia inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Huu ulikuwa ni wakati ambapo Yesu amekwisha kusulubiwa, sasa yuko msalabani, na kabla hajaitoa roho yake, basi alitamka neno moja ambalo lina uwakilishi mkubwa au lina maana kubwa sana kwetu sisi. Yesu alisema imekwisha. Neno hili katika lugha ya Kigiriki ni tetelestai, ikiwa na maana kazi imekamilika au deni limelipwa kikamilifu. Sasa kazi ipi imekamilika au deni lipi limelipwa? Ni swali ambalo yamkini mtu pia anaweza akajiuliza kutokana na tafsiri ambayo nimeisema hapa. Lakini Yesu Kristo, tambua, alikuja duniani, alizaliwa kama mwanadamu 100%, lakini alikuwa Mungu 100%. Na kusudi kubwa la kuzaliwa hapa duniani ni kuja kuzibeba dhambi za ulimwengu huu kwa njia ya mauti, yaani msalaba. Kwa hiyo kifo chake Yesu Kristo ndio njia ambayo ilifanya ukombozi wetu sisi kutoka katika utumwa wa dhambi na hata kuweza kupatanishwa tena na Mungu. Kwa kuwa tunatambua kwamba mwanadamu hapo awali aliumbwa akiwa na ushirika mzuri na Mungu katika bustani ya Eden, lakini dhambi ndio ikafanya mtengano au ikasababisha kutengana kwa Mungu na mwanadamu. Na hakukutokea kitu chochote kitakachoweza kupatanisha isipokuwa Yesu Kristo pekee ndiye aliyekuwa patanishi wa pekee kuweza kutuwezesha sisi tena kurudi katika ule ushirika ambao tulikuwa nao na Bwana Mungu wetu. Sasa leo tutaenda kuangalia ushindi kwa njia ya msalaba. Ushindi kwa njia ya msalaba. Hapo nilipokuwa nikitaja tafsiri au neno hili ambalo Yesu alilitamka pale msalabani kwamba imekwisha, kasema kwamba maana nyingine ni kwamba kazi imekamilika au tumelipiwa deni. Na mtu anaweza akajiuliza, tumelipiwa deni lipi? Ili kuweza kufahamu haya ni lazima ujue kwanza dhambi ni nini, kwa sababu dhambi hii ndio iliyopelekea uwepo kwa deni ambalo tunalizungumza hivi sasa. Sasa tukitazama kwa haraka, tafsiri ya neno dhambi ni kuvunja amri au sheria ya Mungu au kuasi mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo dhambi, kuvunja amri au sheria ya Mungu au kuasi mapenzi ya Mungu. Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 ile mstari wa kwanza hapo ukianzia mpaka wa 6 na kuendelea, utaona namna ambavyo Adamu na Hawa walikosa utii kwa amri ya Mungu. Wao walipewa maagizo kwamba wasile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini wao kwa kukosa utii wakachukua tunda lile na wakala. Hapo walivunja amri au sheria ya Mungu, waliasi mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu aliwaambia wasile, lakini wao wakala. Maana yake wamevunja amri ya Mungu, na hapo ndio ukawa mwanzo wa dhambi, ambayo dhambi iliingia ulimwenguni. Sasa hapo mwanzo kulikuwa hakuwepo kati yao Adamu na Hawa dhambi, lakini kuvunja amri au sheria ya Mungu kukapelekea kuwepo kwa dhambi. Sasa Mungu ni mtakatifu, mwenye haki na asiyeweza kuvumilia dhambi. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, sheria ya Mungu ilisimama kudai malipo, na malipo yake ni mauti. Sasa mauti tunayozungumzia hapa, maana yake ni kutengwa na Mungu, kukosa tena ule ushirika baina ya Mungu na mwanadamu. Ndio mauti tunayoisema hapa. Kwa hiyo dhambi ikapelekea kutengwa wanadamu hawa, Adamu na Hawa na Mungu, kukatokea mtengano hapa. Hiyo ndio mauti ambayo iliwapata watu. Tunasema ni kutengwa na Mungu. Roho zao sasa zikawa mbali na Mungu, kwa sababu Mungu hakai na dhambi wala hawezi kuvumilia dhambi. Kwa haki ya Mungu ilisimama pale pale, kwamba dhambi malipo yake ilikuwa ni mauti, ambayo ndio utengano baina ya Mungu na mwanadamu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na yachangamani na dhambi. Sasa mtengano huu ambao ni mauti, hii ndio asili ya deni la dhambi tunayozungumzia, ambayo ni madai halali ya haki ya Mungu juu ya mwanadamu aliyekosa.
na malipo yake ni mauti. Ni madai halali ya haki ya Mungu juu ya mwanadamu aliyekosa, na malipo yake ni mauti. Kwa hiyo kutengwa kule kwa wanadamu na Mungu kulihitaji kitu cha thamani kinachoweza kurudisha ushirika huo, kinachoweza kurejesha ushirika huo baina ya mwanadamu na Mungu, kwa kuwa kuna mtengano sasa ambao ni mauti. Hiyo sasa imetokana na dhambi. Sasa kitu cha kulipa hapo, kulipa hiyo gharama, kulipa hilo deni la hapo, ndiyo Yesu Kristo mwenyewe ambaye alikuja duniani kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba dhambi zetu kivipi, wakati walioanza kutenda dhambi ni hao? Tunasema dhambi zetu kivipi? Ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa kuwa wote wamefanya dhambi. Dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu mmoja, kwa njia ya mtu mmoja, lakini asili ya hiyo dhambi ikawa inazaliwa kwa mtu yeyote ambaye atatokea katika uso wa dunia. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 inasema, kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi. Hii ni ile dhambi ya asili ambayo imetokana na Adam na Hawa, ambao walikosa utii kwa amri ya Mungu, walikosa utii kwa sheria ya Mungu waliowekewa. Sasa nani mwenye kulipa hii gharama kurejesha huu mtengano au hii mauti ambayo imetokea kwa watu hawa, kutengwa huku kwa watu hawa na Mungu? Yesu Kristo ndiye aliyekuja kulipa gharama hizi, ndiye aliyekuja kutulipia deni kwa njia ya kifo chake pale msalabani. Ukitazama katika Agano la Kale pia watu walikuwa wakitoa sadaka kwa ajili ya, waliita sadaka ya dhambi. Ukisoma kuanzia ile Mambo ya Walawi sura ile ya 16 utaona walikuwa wakitoa sadaka, mbuzi, ng'ombe kwa ajili ya dhambi, lakini sadaka zile walizokuwa wakitoa au kumwagika kule kwa damu hakukuwa na uwezo wa kufanya ondoleo la dhambi. Ilikuwa ni kama kufunika dhambi, lakini hakukuweza kuondoa dhambi, hakukuweza kulipa ile gharama ya kuweza kufanya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Na ndio maana dhabihu ile haikuwa ikikoma, ilikuwa ikiendelea kutolewa kwa mwaka mara moja. Kwa mwaka walikuwa wakitoa, kila mwaka walikuwa wakitoa, kwa sababu dhambi bado ilikuwa ikiendelea kuwepo, isipokuwa tu dhabihu ile ilikuwa kama ni kivuli cha kufunika dhambi. Kwa hakukupatikana kitu kitakachofanya ondoleo la dhambi moja kwa moja, isipokuwa Yesu Kristo tu peke yake, mwana kondoo asiyekuwa na ila, ambaye kwa yeye kifo chake pale msalabani ndio kilifanya ondoleo la dhambi. Na kila yeye amwaminie hapo anaye uzima tele. Kila yeye amwaminie basi anapata ondoleo la dhambi. Ukisoma katika Waebrania sura ya 10 utaona kafara zilizokuwa zikitolewa kwa sadaka zilizokuwa zikitolewa za mbuzi labda au ng'ombe katika Agano la Kale ili kuweza kufunika dhambi hizo, lakini hazikufanya ondoleo la dhambi. Ukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 1 inasema, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Umeona? Dhabihu zile haziwezi kufanya ukamilifu, upatanisho halisi baina ya Mungu na mwanadamu kama ulivyokuwa hapo awali, kwa sababu ni dhaifu. Ila kilihitajika kitu cha thamani chenye kulipa deni hilo, gharama hizo. Ukiendelea sura ile ya mstari wa 2 inasema, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabudu wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo iko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Mstari wa 4 unafafanua kabisa, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo sadaka zile walizokuwa wakizitoa hazikuwa na uwezo wa kusafisha dhambi, hazikuwa na uwezo wa kulipa kikamilifu gharama
inayotakiwa kufanya upatanisho au kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo deni bado lilikuwa likiendelea kuwepo. Palikuwepo tu na kufunikwa, kama kufunika au kivuli cha kufunika ile dhambi, lakini dhambi bado ilikuwa ikiwepo. Na ndio maana sadaka hazikukoma. Kwa hiyo kilihitajika kitu cha thamani au mtu wa thamani ili kuweza kulipa deni hilo. Ndio hapo Yesu Kristo mwanakondoo, ambaye kwa yeye kutolewa kwake, kujitoa kwake, kifo chake mara moja tu kikasababisha ondoleo la dhambi, kikasababisha kulipa deni. Na sasa hakuna tena kuendelea kutoa sadaka zile za dhambi zilizokuwa zikitolewa, bali ondoleo la dhambi limefanyika mara moja tu kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Na katika yeye tumepata ukombozi, katika yeye tumekombolewa katika utumwa wa dhambi. Sasa tuko huru kabisa. Manake tuna ushirika sasa, ushirika wetu umerudi baina ya Mungu na mwanadamu kupitia mpatanishi ambaye ndiye Yesu Kristo. Lakini kumbuka, upatanishi huu unatokea tu pale mtu huyo mwanadamu atakayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Biblia inasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa hiyo yeye atakayemwamini tu huyo Yesu Kristo, ya kwamba alikufa na kufufuka kwa wafu, basi huyo ataokolewa, huyo atapata ukombozi. Kwa hiyo hii ni kwa yule atakayeamini. Lakini kama mtu hajaamini, hajamwamini Yesu Kristo, yeye aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu huu, manake bado anazidi kuishi katika kongwa la dhambi, bado anazidi kuishi katika asili ya ile dhambi. Ili kutoka katika ile asili ya dhambi ambayo kila mwanadamu anakuwa nayo, basi ni pale tu, njia ni moja, kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kwa kifo cha Yesu Kristo ilikuwa ni kulipa gharama, kulipa deni la dhambi ambalo kila mtu alikuwa nao, dunia nzima, kila mwanadamu alikuwa nao. Na hakukuwa kitu chochote chenye kuweza kulipa gharama hii isipokuwa yeye Yesu Kristo, kifo chake, yeye mwanakondoo asiye na hila. Na hata ukisoma Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 10 inasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani usimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Hili ndio nilokuwa nikilizungumzia, sadaka zilizokuwa zikitolewa. Lakini mstari wa juu yake wa 10 unasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa hiyo kufa kwake Yesu Kristo ndio kumepatia ondoleo la dhambi mara moja tu. Ndio maana hatuendelei kutoa sadaka zile za dhambi tena, maana tayari tumekwisha kupatanishwa kwa sadaka iliyotolewa mara moja tu, kwa kitu cha thamani kilichotolewa mara moja tu, kulipa deni hilo, deni la dhambi ambaye ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Mstari wa 13 unasema, tangu hapo akingojea hata adui zake waweke kuwa chini ya miguu yake, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa toleo moja tu, kufa kwake Yesu Kristo pale msalabani, amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Mstari wa 15, na Roho Mtakatifu naye anashuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo lilikuwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa ni Yesu Kristo pekee ambaye alitajika kulipa gharama hii mara moja tu, mara moja tu. Na hatuna tena haja ya kutoa sadaka wala sadaka kuhusu dhambi. Hapana, tayari tumepatanishwa, lakini ni kwa yule mtu aliyemwamini Yesu Kristo, aliyempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Maana yake amekubali kwamba Bwana huyu Yesu Kristo alikufa kwa dhambi zangu pale msalabani, na katika yeye ndiye nimepata ukombozi. Basi kuamini huko ndiko pale tunapopata ukombozi. Kwa hiyo baada ya kufahamu hayo sasa, ya kwamba kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani mara moja tu kimetupa ukombozi, kimetufanya kuwa tena washindi kutoka katika utumwa ule wa dhambi, kutoka katika dhambi tulizokuwa nazo, na sasa tumepatanishwa na huyu
Mungu wetu kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa tufahamu kuwa pia kwa kifo cha Yesu pale msalabani, utawala wa shetani juu yetu umevunjwa. Hilo pia ni jambo la ushindi, kama kichwa chetu cha somo kinavyosema, ushindi kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo utawala wa shetani juu yetu umevunjwa kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Tukitazama asili ya utumwa wa dhambi, unajua mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi. Kila afanyaye dhambi ni mtumwa, na huyo yuko chini ya utawala wa shetani. Yaani anayetenda dhambi ni mtumwa, na ni mtumwa kwa nani? Mtumwa kwa hiyo dhambi ambayo yuko chini ya shetani. Anamilikiwa na shetani manake. Hebu tuhakikishe tusome Yohana sura ile ya 8 mstari wa 34. Maana Biblia yenyewe inasema, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Fungue hapo tusome Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Biblia inasema, Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Kwa hiyo kila anayetenda dhambi sasa ni mtumwa wa hiyo dhambi. Anatumikishwa na hiyo dhambi na yuko chini ya utawala wa shetani. Tuangalie, wakati mtu anapotenda dhambi anajitoa mwenyewe chini ya mamlaka ya Mungu. Manake Mungu hakai na dhambi. Bila dhambi mtu anakuwa yuko chini ya utawala wa Mungu. Manake amezingirwa na Mungu, amefunikwa na Mungu, anaongozwa na Mungu, anaendeshwa na Mungu. Lakini dhambi, mtu afanyapo dhambi manake anajitoa chini ya mamlaka ya Mungu. Ni sawasawa na Adamu na Hawa walipotenda dhambi kwa kukosa utii, kwa kula lile tunda katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Manake walitenda dhambi. Ile dhambi ikasababisha mauti yao ya kiroho ambayo tunaangalia kwamba walitengwa na Mungu. Kwa hiyo hawakuwa tena chini ya mamlaka ya Mungu. Hii ni athari mojawapo ya dhambi, kwamba tunapofanya dhambi au mtu anapofanya dhambi anajitoa chini ya mamlaka ya Mungu na anaingia chini ya utawala wa shetani, kwa sababu shetani ndio baba wa uongo, ndio baba wa dhambi hiyo mwenyewe. Yeye alianza kuasi tangu kule mbinguni alipokuwa malaika wa sifa. Yeye shetani akaasi na ndiye akawa muovu wa kwanza. Sasa kwa yeye ambaye ndiye mtawala wa dhambi hizo, huyo shetani, ina maana mtu anapotenda dhambi anatoka katika utawala wa Mungu na anakwenda katika utawala wa shetani. Anakuwa anajikabidhisha kwa shetani, yani shetani anakuwa na umiliki halali wa huyo mtu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo dhambi inaondoa hati ya umiliki wetu kwa Mungu na hati ya umiliki wetu inakuwa kwa shetani, kwa sababu tunakuwa tayari tumeshajiengua kutoka nuruni ambako ndiko kwa Mungu na tumeenda gizani. Kwa hiyo mtu afanyapo dhambi anajiengua kutoka utawala mmoja kwenda utawala mwingine. Anakuwa mtumwa wa dhambi na shetani anakuwa mmiliki wake halali wa kiroho. Mtu huyo ambaye anafanya dhambi anakuwa mtumwa wa dhambi na shetani anakuwa mmiliki wake halali wa kiroho. Soma Warumi sura ile ya 6 mstari wa 16, Biblia inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hiyo dhambi ni mlango unaomruhusu shetani kumiliki mtu. Yaani dhambi, mtu anapofanya dhambi tu basi anakuwa ameondoa hati umiliki ambayo iko kwa Mungu, Mungu anayemiliki yeye, na hati hiyo inaenda upande wa shetani. Kwa hiyo shetani anakuwa na uhalali wa kumiliki huyo mtu kwa sababu tayari yuko upande wake, anafanya yale shetani anayotaka. Kwa sababu shetani yeye hawazi wewe utendi mema, anawaza mtu atende mabaya, atende dhambi ili aweze kummiliki, kwa sababu yeye yupo katika upande wa mabaya. Lakini Mungu yeye ni wa haki. Kwa hiyo mtu anaposimama katika Mungu au anapofanya mapenzi ya Mungu, manake Mungu ana hati miliki ya kummiliki huyo mtu. Manake ni mtu huyo anakuwa chini ya utawala wa Mungu. Mungu anakuwa anammiliki. Lakini pale anapotenda dhambi, manake mtu huyo anajiengua mwenyewe na kujipeleka upande wa shetani, kuwa chini ya utawala wa shetani. Kwa hiyo dhambi ni mlango unaomruhusu shetani kumiliki mtu.
shetani anakuwa mmiliki halali. Ukisoma Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 1 na wa 2, Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya dunia hii na kwa kumtii mkuu wa mamlaka ya anga, roho aitawalaye sasa katika wana wa uasi. Nitarudia. Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 na wa 2. Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 na wa 2. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Manake hapa anamzungumzia shetani. Kuamua kufanya dhambi au kuenenda katika dhambi manake ni kujikabidhisha katika utawala wa shetani. Niweke hili sawa. Shetani hakuumba mtu kusema kwamba yeye ndio mmiliki sasa, yani kwa tafsiri ya kwamba aliumba mtu. Hapana, shetani hakuumba mtu. Isipokuwa watu wote wameumbwa na Mungu. Ila Mungu anapenda au hukaa na watu wale wanaofanya mapenzi yake, wanaoamua kutenda sheria zake, kama hapo Adamu na Hawa walipokuwa awali kabla hawajatenda dhambi. Kwa hiyo dhambi sasa, ukitenda dhambi manake Mungu anajiengua upande wako, hawi upande wako. Umiliki wake hawi amekuzingira tena, hawi mtawala wako tena, isipokuwa unajiondoa mwenyewe kutoka utawala wa Mungu kwenda utawala wa shetani. Ni wewe mwenyewe kwa kutenda dhambi. Dhambi ya aina yoyote kubwa, manake kuna watu wanatazama labda dhambi fulani ni kubwa, nyingine ni ndogo, lakini dhambi yoyote, haijalishi umesengenya, umesema uongo, dhambi ya aina yoyote inamfanya mtu kujiengua katika utawala mmoja kwenda utawala mwingine, ufalme mmoja kwenda ufalme mwingine. Maana kuna falme mbili, ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Ufalme wa nuru ni ufalme wa Mungu na ufalme wa giza ni ufalme wa shetani. Kwa hiyo kutenda kwa dhambi kwa mtu kunamfanya yeye mwenyewe kujikabidhi katika ufalme wa giza, ambaye mtawala wake ndiye huyo shetani. Sasa Yesu alilipa deni na kuvunja hati ya umiliki huu. Yaani kifo cha Yesu Kristo pale msalabani kilisababisha kulipa deni, manake hatupo tena katika dhambi wale tunaomwamini Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu sisi. Manake sisi si watumwa tena katika dhambi. Kwa maana hiyo umiliki wetu umetoka sasa katika upande wa shetani na kwenda katika upande wa Mungu. Kwa maana deni tulilokuwa nalo limelipwa. Hatuko tena sasa chini ya dhambi. Hatuko tena sasa chini ya umiliki wa shetani, isipokuwa umiliki wetu umerudi kwa Mungu. Tumepatanishwa na yeye Mungu wetu kwa njia ya Yesu Kristo pale msalabani. Ukisoma Biblia katika Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 13 hadi wa 15, Biblia inasema, Wakolosai 2:13 hadi 15, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Hapo anamzungumzia Yesu Kristo. Alitufanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, na akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Mstari wa 14 umefafanua vizuri kabisa kwamba akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Kwa hiyo umiliki wetu ambao ulikuwa kwa shetani tulipokuwa kwenye dhambi, au mtu pale anapokuwa kwenye dhambi ambaye shetani anakuwa ana hati ya kumiliki kwa sababu yuko katika kongwa la dhambi bado, Yesu aligongomea hati hiyo ya mashtaka pale msalabani. Maana kwa kifo chake pale msalabani ilisababisha mtu huyo sasa tena kuwekwa huru, si tena katika utumwa, si tena katika umiliki wa shetani kwa sababu ya dhambi, bali deni ya dhambi imelipwa na mtu huyo sasa yu huru, na sasa yu huru katika ufalme wa Mungu. Yu huru pamoja na Yesu
Kristo, yeye aliyeigongomea ile hati ya umiliki wa mashtaka au hati ya mashtaka pale msalabani. Kwa kifo cha Yesu kina maana kubwa sana pale msalabani, ya kwamba ndio kilitufanya sisi kutuondoa katika utawala wa giza, kurudi katika utawala wa Mungu, kurudi katika asili yetu ya ushirika na Mungu, kurudi katika mmiliki wetu ambaye ndiye Mungu, Mungu mwenye nguvu, muumba wa mbingu na nchi, yeye Yehova. Kwa hiyo ukisoma huu mstari ambao tumesoma hapa Wakolosai 2:13 hadi 15, tunaona mambo manne hapa, kwamba tulikuwa wafu kwa dhambi ya asili ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa wafu kwa dhambi, lakini Mungu alituamsha pamoja na Kristo. Yaani alituhuisha tena, maana tulikuwa tumekufa, ila kwa kifo chake basi tumepata uzima tena katika Kristo Yesu. Sasa tu na uzima katika yeye. Lakini jambo la tatu, akaifuta ile hati ya umiliki iliyotushitaki, ambapo tulikuwa wenye dhambi, tupo chini ya shetani ambaye alikuwa na hati ya umiliki, kwa sababu Yesu sasa kufa kwake pale msalabani ameifuta hati hiyo. Kwa hiyo hatupo tena chini ya umiliki wa shetani, maana Yesu kwa kifo chake msalabani ameigongomelea ile hati pale msalabani. Kwa akaifuta ile haki ya umiliki iliyotushtaki na akazivua enzi na mamlaka. Shetani na majeshi yake na mamlaka zake zote, ina maana hazina tena mamlaka juu yetu baada ya Yesu Kristo kufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na kutuhamisha kutupeleka katika ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo, nguvu za shetani na mamlaka yake yote yaliyokuwapo hapo awali yamekwisha kutoweka, wala hayana mamlaka juu yetu, wala hayana nguvu tena juu yetu, kwa kuwa hatuko tena chini ya utawala wake, hatuko tena chini ya umiliki wake, bali tumehamishwa na kupelekwa katika ufalme wa Mungu. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15, Biblia inasema, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale wote ambao kwa hofu ya mauti walikuwa katika utumwa maisha yao yote. Kuna statement nzuri sana ambazo zimezungumzwa. Kwa yeye Yesu Kristo kwa kufa kwake pale msalabani alituondolea ule umiliki wa shetani ambao ulikuwa juu yetu. Kwa nguvu za shetani, mamlaka zake za kipepo, sijui mavitu yake yote hayana mamlaka tena juu yetu pale Yesu Kristo alipokufa pale msalabani. Ndio maana Yesu akasema imekwisha. Manake nguvu, kila mamlaka ya kuzimu, kila nguvu za kipepo, kila namna ya adui shetani haina nguvu tena juu yetu, kwa kuwa yote yamekwisha, na sisi si watumwa wake tena, bali tumehamishwa na tu watoto wa Mungu, wana wa kifalme. Ndio maana yake hii. Na ukiangalia hapa nasema, ina maana hapo awali tulikuwa watumwa, na maana yake mtu anaendelea kutenda dhambi hata sasa. Tafsiri ya haya maandiko hayasemi tu kwa sababu Yesu alikufa msalabani basi wote ndio tumekwisha kuhamishwa. Uhamisho huo unakuja pale mtu yule atakayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, yeye atakayemkubali ya kwamba alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zake, huyo pekee ndiye atapata ondoleo la dhambi, ndiye atapata kuhamishwa katika ufalme wa adui shetani na kupelekwa katika ufalme wa Mungu. Vinginevyo bado mtu huyu atazidi kudumu katika utumwa hata milele. Njia ni moja tu, Yesu Kristo kumwamini, ndipo utakapopata ondoleo la dhambi, ndipo utakapopata uhuru huu. Ndio maana Biblia inasema basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Manake Yesu Kristo pekee ndiye kweli. Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kweli na uzima, ndiye anayeweza kutupatia uhuru kutoka katika utumwa, kutoka katika mamlaka, kutoka katika nguvu za shetani ambazo hapo awali tukiwa wenye dhambi tulikuwako kwazo. Kwa hiyo kama mtu bado hajampa Yesu maisha yake, manake bado yuko chini katika utawala wa shetani, bado anamilikiwa na nguvu za shetani. Ndio tafsiri ya maandiko haya. Kwa ili kutoka hapo ni kumpa Yesu maisha yako na kuamua kumfuata Yesu, kutembea naye, si tena kurudi nyuma katika dhambi. Kwa kufanya hayo, mtu wewe unakuwa umehama kutoka upande wa giza kwenda upande wa nuru, si mtumwa tena bali ni mwana wa Mungu. Yesu alileta uhuru na kutuhamisha kwenye ufalme wa mwana. Hilo ni andiko ambalo tumekwisha kulisoma hapa. Wakolosai pia 1:13-14.
naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Ndiyo haya niliyokuwa nimetoka kuelezea. Hii ni Wakolosai 1:13-14. Kwa hiyo mtu akiokoka huhamishwa kutoka giza kwenda nuru, anafutiwa hati ya utumwa na anakuwa raia wa ufalme wa Mungu. Hayo ni mambo matatu ya msingi ambayo tunayaona hapa katika Wakolosai 1:13-14. Mtu akiokoka huhamishwa kutoka giza kwenda nuru na anafutiwa hati ya utumwa. Maanake anakuwa si mtumwa tena, hayuko katika utumwa kwa shetani, na anakuwa raia wa ufalme wa Mungu. Hilo ni jambo la tatu. Yohana sura ya 3 mstari wa 36. Yohana sura ya 3 mstari wa 36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Hakuna shetani tena mwenye mamlaka ya halali juu ya mtu huyo aliyempa Yesu maisha yake, juu ya mtu aliyeokoka. Kwa kifo cha Yesu pale msalabani kina maana kubwa sana. Manake kimetufanya kuondoka katika utumwa wa dhambi, kimetufanya kutoka katika mamlaka ya shetani, mamlaka ya kuzimu, na kuhamishwa kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Mtu ambaye ameokoka, yeye atakuwa na ushuhuda tayari ya kwamba maisha aliyokuwa akiyaishi hapo mwanzo, tunasema utumwa wa dhambi, ya mtu afanyaye dhambi ni mtumwa wa hiyo. Unajua, kwa mfano mlevi anatenda dhambi, lakini hawezi kuacha ile dhambi. Manake hawezi kujifungua katika utumwa aliokuwa nao, manake ni mtumwa wa ulevi ambao ni dhambi. Mvuta sigara hawezi kuacha, au mzinzi, kahaba labda, ni mtumwa katika ukahaba, hawezi kujinasua. Mwingine ni msengenyaji ambaye hawezi kuacha, yani hawezi kukaa mdomo wake ukanyamaza, lazima atamsema fulani, ni mtumwa. Ndio maana Biblia inasema yeye atendaye dhambi ni mtumwa katika hiyo dhambi. Na si hizo tu, dhambi ya kila namna, kusema hata uongo. Unajua hata uongo unaanza kidogo kidogo. Mtu anasema uongo leo, anaanza kuwa mtumwa taratibu, kesho tena atasema uongo, anajizoeza, anakuwa ni kawaida. Kwa kila namna ya dhambi, iwe inaonekana kwa macho ya kibinadamu kana kwamba ni kubwa, kana kwamba ni ndogo, unapofanya unakuwa mtumwa wa hiyo. Na ndio maana mtu mwingine yeye ni shahidi mwenyewe, kuna mambo ambayo anayafanya ni mabaya, hawezi kuyaacha, kila akijaribu kwa nguvu zake hawezi. Mtu huyo anamhitaji Yesu Kristo. Yesu pekee ndiye anayeweza kumtoa mtu katika kongwa la dhambi, ndiye anaweza kumtoa mtu katika utumwa huo wa dhambi pekee. Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu akimwamini yeye Yesu Kristo, basi anao uzima wa milele, basi anawekwa huru. Ndio maana maandiko yanasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, si watumwa tena, bali mnaitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo msalabani, ninaendelea kusema tena kwamba kina maana kubwa sana na kilikuwa kina umuhimu mkubwa sana kwetu wanadamu, kwetu sote, na kila atakayemwamini Yesu Kristo. Basi mambo haya mawili ambayo nimetangulia kuyasema, analipiwa deni ya dhambi, lakini anahamishwa, au utawala wa shetani juu yake unakuwa umevunjwa. Lakini jambo lingine, njia ya kwenda kwa Mungu iko wazi sasa kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Manake njia ya kwenda kwa Mungu hii wazi. Katika Agano la Kale ukisoma, unaona kwamba kulikuwa kuna pazia ambalo linatenganisha hekaluni. Manake inawakilisha utengano baina ya Mungu na watu. Bado kulikuwa kuna utengano. Hakuna aliyeruhusiwa kumkaribia Mungu moja kwa moja isipokuwa kuhani mkuu, tena mara moja kwa mwaka, na baada ya kutoa sadaka za damu kwa ajili ya dhambi zake na za watu. Ukisoma Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 2 utaliona hilo. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni ndugu yako asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asife, kwa maana mimi naonekana katika wingu juu ya kiti cha rehema. Maana yake hakukuwa na uwezo wa kumfikia Mungu moja kwa moja, na hili litokana na dhambi ambayo ilikuwepo. Ilitokana na dhambi ambayo ipo, na nikawaambia hapo mwanzo kwamba kulikuwa kweli wanatoa sadaka hizi, lakini bado sadaka zilionekana hazifai, haziwezi kuondoa dhambi, zilikuwa hazina mamlaka tena ya kurudisha ule ushirika uliokuwepo awali baina ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana kulikuwa hakuna uwezekano wa mwanadamu kumfikia Mungu moja kwa moja.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba njia ilikuwa imefungwa. Mungu asingeweza kuonana na mwanadamu moja kwa moja kwa sababu ya dhambi, na kulihitajika damu ya sadaka, si ya mbuzi wala ya ng'ombe. Hapana, Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo asiyekuwa na hila, Yesu Kristo pekee. Naye alipokuja kwa kifo chake msalabani, aliondoa pazia hili na kufungua njia. Yesu pekee ndiye alikuwa njia. Ukisoma Biblia, pale kifo chake ilipotokea, pazia la hekaluni lilipasuka. Hii ni ishara ambayo ilionyesha kwamba sasa kuna uwezekano wa mtu kumwendea Mungu moja kwa moja. Manake ule ushirika uliokuwa umeharibiwa kutokana na dhambi, sasa umerudishwa kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Ndio maana ya pazia la hekaluni kuweza kupasuka. Kwa hiyo sasa tuna uwezo na tuna nguvu tuna ujasiri wa kumwendea Mungu moja kwa moja, kwa kuwa tumerudishwa au tumerejeshwa katika ule ushirika ambao ulikuwapo hapo awali. Yohana sura ya 14 mstari wa 6 nasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Manake Yesu peke yake ndiye aliyekuwa njia. Kwa kifo chake pale msalabani ndiye alifanya upatanishi, na sasa tuna nguvu au tuna mamlaka na tuna ujasiri wa kumwendea Mungu moja kwa moja. Lakini hii ni kwa mtu yule aliyemwamini Yesu Kristo, mtu aliyemkubali Yesu Kristo, mtu aliyeamua kujikabidhi kwa Yesu Kristo. Yeye huyo Yesu atafanyika njia na kweli kwa mtu huyo, na mtu huyo atakuwa na uwezo wa kwenda kwa Baba kwa njia ya huyo Yesu Kristo. Ndio Yohana 14:6 inasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wala hakuna mtu mwingine yoyote, si nabii fulani, si mtume fulani, si binadamu fulani, mtu mwenye jina kubwa au nani. Ni mtu ni Yesu tu pekee ambaye ndiye njia na kweli na uzima, kama Yohana sura ya 14 mstari wa 6 Biblia inavyosema. Lakini ukiendelea kusoma, Yesu anaonyesha kwamba ndiye daraja kati ya mwanadamu na Mungu, ndiye mpatanishi wa milele kutokana na mstari huu, na alifungua njia ambayo ilikuwa imefungwa kwa kifo chake pale msalabani. Yesu ndiye alifanya uwezekano wa kurudi katika nafasi yetu ya ushirika na Mungu. Maana ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Kwa hiyo Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja tu, Yesu Kristo pekee, wala hakuna mwingine, wala hakuna mtu, wala hakuna mtume, wala hakuna kiongozi wa dini anayeweza kuwa njia, ila ni Yesu peke yake, sawa sawa na maandiko yanavyosema. Kwa hiyo nimetangulia kusema hapa kwamba kifo cha Yesu Kristo pale msalabani kilitupa uwezo sasa wa kuweza kwenda kwa Mungu moja kwa moja, si kama hapo awali alipokuwa akienda tu kuhani mkuu mara moja. Hapana, sasa tuna uwezo na tuna ujasiri wa kumwendea Yesu Kristo, na hii ilionekana kwa ishara pale Yesu Kristo alipokuwa akifa msalabani au alipokufa pale msalabani. Ukisoma katika Mathayo sura ya 27 mstari wa 50 na wa 51 inasema, Yesu alipolia tena kwa sauti kuu akaitoa roho yake, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Kwa pazia la hekalu kupasuka, manake sasa kile kizuizi, manake pazia ndio kizuizi, inawakilisha kile kizuizi ambacho kilikuwepo kinatenganisha baina ya mtu na Mungu, sasa hakipo tena. Hakuna tena kizuizi hicho. Mwanadamu sasa anaweza kumkaribia Mungu moja kwa moja kupitia Yesu Kristo. Waebrania pia sura ile ya 10 mstari wa 19 na wa 20 Biblia inasema, basi ndugu zangu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa njia ile mpya na iliyo hai iliyoifungua kwa ajili yetu kupitia pazia, yaani mwili wake. Hiyo ni Waebrania. Kwa hiyo tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo kifo cha Bwana Yesu Kristo kina maana kubwa sana na kina matokeo makubwa na ya msingi sana katika maisha yetu. Lakini kama nilivyotangulia kusema, njia hii inaweza kupitika kwa imani tu.
Yaani ni pale mtu atakapomwamini Yesu Kristo. Haipitiki kwa matendo bali kwa imani kwa damu ya Yesu. Yaani mtu anayemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ya kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, basi huyo atakuwa na uwezo huu ambao tunauzungumzia hapo. Waebrania pia sura ya 11 mstari wa 16 yenyewe inafafanua hapo, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo ukimwamini tu Mungu, ukimwamini huyu Yesu Kristo, basi hapo ndipo utakuwa na ujasiri wa kumwendea yeye. Ndio utakuwa na ujasiri wa moja kwa moja huu tunaozungumza wa kuingia patakatifu kuzungumza na huyu Mungu. Hata Warumi sura ya 5 mstari wa 1 na wa 2 nasema, basi tukiisha kuhukumiwa kuwa na haki kwa imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata njia ya kuingia kwa imani katika neema hii tuliomo, na tujitukuze kwa tumaini la utukufu wa Mungu. Hii inaonyesha kwamba hatuhitaji tena sadaka za wanyama, hatuhitaji kuhani wa katikati ambaye ni kama mpatanishi. Kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo, ndiye mpatanishi pekee baina ya Mungu na mwanadamu. Kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani, tunazidi kukumbuka kumbukizi hii katika kipindi hiki cha Pasaka, na inazidi kutukumbusha kwamba kwa yeye Yesu Kristo kufa kwake pale msalabani ilikuwa ni jambo la muhimu sana, kwamba tuliweza kulipiwa deni zetu. Sisi tulikuwa wadeni katika dhambi, tumekufa katika dhambi, lakini kwa Yesu Kristo tukapata kulipiwa deni, maana yeye alitoa uhai wake wa thamani. Yeye aliacha mamlaka na enzi, maana Yesu ni Mungu, naye akaacha mamlaka na enzi na kushuka duniani ili azaliwe kama mwanadamu na kuweza kuchukua mwili kama mwanadamu na kuweza kusulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili kuweza kulipa ile deni ambayo tulikuwa nayo, maana hakukuwa na kitu chochote kingeweza kulipa deni hiyo isipokuwa ni yeye Yesu Kristo. Lakini akaweza kutuhamisha katika utawala wa shetani na kuturejesha katika utawala wa Mungu na kutuweka chini kuwa wana wa kifalme, kuturudisha katika nafasi yetu tuliyokuwa nayo hapo awali, yani kuwa na ushirika mzuri pamoja na Mungu. Na sasa pia tunaona ya kwamba ametupa njia, yeye amefanyika kipatanishi au mpatanishi baina ya Mungu na sisi. Sasa tuna ujasiri wa kumwendea Mungu, si kama hapo tena awali kwa njia ya kuhani, ila Yesu pekee ndiye kuhani mkuu, na sasa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa njia yake Yesu Kristo. Hayo ni mambo ya msingi sana ambayo yanadhihirishwa na kifo cha Yesu Kristo, ambao ni umuhimu wa kifo cha Yesu Kristo. Lakini jambo la mwisho kwa leo ni kwamba ahadi za Mungu zilikamilishwa kwa kifo cha Yesu Kristo. Katika kifo cha Yesu Kristo si tu tumepata msamaha wa dhambi, bali pia ahadi zote kuu za Mungu zimekamilika au zimekamilishwa kwetu sisi. Yesu alisema imekwisha katika ile Yohana sura ya 19 mstari wa 30. Maana yake mpango mzima wa Mungu wa wokovu na baraka kwa mwanadamu umefika mwisho wake, na sasa uko wazi kwa kila aminie. Manake kila anayemwamini Yesu Kristo, ahadi za Mungu zimekuwa fungu lake, zimekamilishwa kwa kifo cha Yesu Kristo. Pale unapomwamini Yesu Kristo, ahadi hizi ni zipi sasa? Kuna uzima wa milele, kuna uponyaji, kuna baraka, kuna amani na vitu vingi sana ambavyo vimeahidiwa. Vyote vinakuwa fungu la yule aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, kwa kuwa Yesu kwa kifo chake pale msalabani alifanya kukamilisha kwa ahadi za Mungu juu yetu. Ukisoma katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 sema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hii ni ahadi ya kwanza ya uzima wa milele. Kila mtu anayemwamini Yesu Kristo, basi ahadi ya uzima wa milele inakuwa inadhihirishwa kwake. Mtu huyu atakuwa na accessibility au uwezo wa kurithi uzima ule wa milele. Atakuwa na uwezo wa kuingia mbinguni pale unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake wewe hauhukumiwi katika wale watenda dhambi, bali unakuwa ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Na ahadi kuu ni ipi? Uzima wa milele inakuwa ni fungu lako. Kisoma pia Yohana sura ya 11 mstari wa 25 na 26, Yesu akamwambia,
ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi, au ajapokufa ataishi. Hiyo ni Yohana sura ya 11 mstari wa 25 na wa 26. Kwa hiyo tumepata uzima wa milele sasa na baadaye, na hakuna tena kifo cha roho kwa yeye aaminie. Ndio maana nasema yeye aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Manake tuna uzima au tuna ujasiri ya kwamba tunauingia ule uzima wa milele, yaani mbinguni. Lakini kuna ahadi ya uponyaji. Ukisoma Isaya sura ya 53 mstari wa 5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hivi vivyo pia Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Biblia inasema yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu, akayachukua magonjwa yetu. Ya kwanza nimesoma Isaya 53:5, hii hapa Mathayo 8:17, lakini pia Yakobo sura ya 5 mstari wa 15 Biblia inasema, na sala ya imani itamwokoa mgonjwa na Bwana atamuinua. Kwa kupitia kifo cha Yesu Kristo, mateso na damu yake iliyomwagika pale msalabani amelipa gharama ya uponyaji wetu sisi. Si kiroho tu na kimwili pia. Udhaifu wa miili yetu kupitia Yesu Kristo pale msalabani tukitamka unaondoka. Kwa kuwa ahadi ya uponyaji ni fungu letu. Ahadi ya uponyaji ni sehemu yetu. Tuna haki ya kuponywa kiroho, kuponywa kwa kiakili, kuponywa kimwili. Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye unajiona unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, hiyo ni ahadi ambayo imetimilizwa kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Wewe ukimuita Yesu Kristo, yeye anaponya, yeye anafanya, yeye anakuinua. Haijalishi una ugonjwa mkubwa kiasi gani, haijalishi una jambo kubwa linakusumbua kiasi gani, ukitamka yeye Mungu anaponya, yeye Yesu anaponya, maana Biblia inasema yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu, akayachukua magonjwa yetu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 17. Kwa hiyo tuna ujasiri huo ya kwamba ahadi zilizotamkwa zimetimilizwa kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Lakini pia tuna ahadi ya amani. Isaya hiyo ya 53 mstari wa 5 sema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yohana sura ya 14 pia mstari wa 27 inasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, si kama ulimwengu utoavyo, mimi nawapa ninyi. Kwa hiyo Mungu ametuachia amani yake mioyoni mwetu. Kifo chake pale msalabani kimeondoa hofu ya laana na hukumu. Kimeweka amani kati yetu na Mungu. Kimeleta utulivu wa ndani mwetu. Ndio maana mtu akiwa katika Kristo Yesu, amani inatawala mioyoni mwake. Haijalishi ana vitu vingi au hana vitu vingi, lakini unaona mara nyingi ana amani ndani yake, kwa sababu hii ni amani ambayo ni ahadi ya Yesu Kristo ambayo alisema. Na kwa kifo chake pale msalabani basi imetimizwa kwa mtu. Ahadi ya uponyaji, ahadi ya uzima wa milele. Na zipo ahadi nyingi na baraka nyingi ambazo zimetamkwa. Na kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, basi mtu amwaminie Yesu Kristo basi anazo hizo ahadi, basi zinakuwa sehemu ya maisha yake. Wewe mtu wa Mungu, tumetazama mambo kadhaa hapa kutokana na kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, umuhimu wake, na tunaona kupitia haya yote ya kwamba tumepata ushindi kwa njia ya msalaba. Kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, sisi ni washindi hata milele. Jambo la kwanza tumeangalia tumelipiwa deni, na jambo la pili tukaangalia utawala wa shetani juu yetu umevunjwa, na jambo la tatu tukaangalia kwamba njia ya kwenda kwa Mungu iko wazi sasa kupitia kifo cha Yesu Kristo msalabani, na jambo la 4 tukasema ahadi za Mungu zilizokamilika, ahadi za Mungu zilikamilika au zilikamilishwa kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Kwa yeye amwaminie basi mambo haya yatakuwa ni fungu lake, lakini kwa yeye ambaye hakumwamini basi hukumu juu yake. Maana ndio maana Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Yaani sio atahukumiwa, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Na hii ndio hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Yesu ndiyo nuru.
Mwamini leo aangaze maisha yako. Mwamini leo aangaze biashara yako. Mwamini leo aangaze kila eneo la maisha yako. Mwamini leo aangaze taaluma yako. Mwamini leo upate kuwa na uzima wa milele. Mwamini leo uweze kuzirithi ahadi hizi ambazo zimetokana na kukamilishwa kwa kifo chake pale msalabani. Mwamini yeye leo ili uwe na maisha ya amani. Mwamini yeye leo ili uweze kutoka katika vifungo na utawala wa nguvu za giza ambazo uko sasa. Njia ni moja tu. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu hataenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Si mwanadamu, si nabii, si mtume, si nani, ila ni Yesu Kristo peke yake ndiyo njia ya kweli na uzima. Naye amwaminie hahukumiwi, bali anao ule uzima wa milele. Ila asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Na hii ndio hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, yani Yesu Kristo amekuja, lakini mkamkataa. Na habari hizi zitaendelea kuzungumzwa, lakini Bwana Yesu Kristo yu karibu pia kurudi. Lazima tufahamu hilo ya kwamba yu karibu kurudi. Unaweza ukawa unasikia habari hizi, lakini kila siku unazipotezea, kila siku unazisikia na unazichukulia kawaida ya kwamba huwa zinatamkwa, huwa zinasemwa. Lakini Bwana, siku ambayo ukuzania, siku ambayo hujadhani, Biblia inasema saa msiodhani, kama vile wakati wa gharika watu walikuwa wakila na kunywa, watu wakioa na kuolewa, lakini saa usiodhania Yesu Kristo anaweza kurudi. Na utakuwa sehemu gani kama hukumwamini ya kwamba alikufa pale msalabani kwa dhambi zako, ya kwamba hukumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama hukumwamini ya kwamba alichukua dhambi zako, kama hukumkabidhi yeye maisha yako, basi wewe hautakuwa fungu la uzima ule wa milele, ila hukumu itakuwa juu yako na fungu lako litakuwa ni ile jehanamu ya moto. Mwamini leo Yesu Kristo ili uweze kuurithi uzima ule wa milele, ili mambo haya tuliyoyazungumza yawe sehemu ya maisha yako, mtu wa Mungu. Wakati ni sasa, wala huna wakati mwingine. Wala mbinguni hautajajiwa au utahukumiwa kwa kuangalia ndugu yako wala mama yako wala baba yako. Mtu binafsi utahukumiwa kwa makosa yako. Ikiwa umeamua kumpa Yesu Kristo maisha yako, basi unaweza ukasema maneno haya nyuma yangu, sala hii nyuma yangu, kama sala ya toba. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Naomba unitakase, naomba unisamehe. Nifute jina langu katika kitabu cha hukumu, niandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekuamini wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tangu sasa na hata milele. Amen. Ikiwa umesema maneno haya nyuma yangu, basi unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba za simu 0765 772709, 0765 772709 au 0783 763039. Mungu akubariki sana kwa uamuzi mzuri. Na ikiwa wewe ambaye bado unaendelea katika imani ya kwamba umekwisha kumwamini Yesu Kristo, basi zidi kudumu, zidi kushika imani yako. Shika sana kile ulicho nacho, maana ni jambo la muhimu sana. Ndio maana Waebrania anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wokovu ni jambo la msingi sana, kwa maana ni kitu kilichopatikana kwa gharama, kama nilivyotamka hapo awali. Si tu damu ya mtu, si tu damu ya mnyama wala au damu ya mbuzi, ya ng'ombe, bali ni damu ya mwanakondoo Yesu Kristo aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana. Shika sana wokovu. Mungu akubariki sana.